Hello, my good people. Welcome again to my channel. And guys, thank you so much for always supporting me. And guys, today nimekuwa pale Nyamarambe, place called Kenyoro, ya Kenyoro Primary School, ambapo juzi tuliweza kutembelea familia ya yule mwanadada ambaye aliweza kuzaa akifanya exam. So wakati tulifika pale nilipatana na ngo yake aliweza kuniita, lakini masaa ilikuwa imeisha. Na wakati nilipotoka pale alikuwa amekasirika, but nilikuwa nimempromise kwamba nitarudi kule angalau niweze kuongea naye. So unapoangalia hizo picha, huyo ni ngo ya Naomi ambaye ako na kansa ya matumbo. Leo tuliweza kuitembelea hiyo familia. Guys, wana TikTok Cyprine aki ya Mungu. Thank you guys. Juzi Naomi waliweza kuchangiwa 20,000 na leo hii tuliweza kuwachangia 30,000. So kutoka kwa team Cyprine TikTok tumeweza kuchangia hii familia pesa taslimu 50,000. So guys, ile kitu nasema mbarikiwe sana. May you never lack, guys. Hapo kesho tutaweza kuweka video ya kijana na mama wakielezea vile mzee alianza kugonjeka. Be blessed guys, na wapenda nyinyi wote.